Bwana Bakao leo na yeye anataka kuweza kuchora. Akamchukua Edison. Edison tena bwana mkubwa wa kuitwa Eguson. Edison ni kibonge kwenye Mission Killer kule. Basi akamchukua bwana mkubwa anamuita Eguson. Sasa leo anamchora yeye. Yeye zamu yake kumchora huyo. Anataka kufanya kama vile ambavyo alifanya bwana mkubwa. Bwana Akagi. Baya. 你觉得小日本能信得过吗？你说我爹跟那个赤木做生意那么多年了。 Sasa, lakini kama inaweza kueleweka kwa baba, ina maana kila kitu kitakuwa sawa. Jaribu kuweza kuelewa, baba atakupa gharama yote. Tuache tutue huru. 那么好一个人都死了。 Lasi hivyoweza ikawa mbaya sana. 不是你觉得? Jaribu kumshawishi Bakao. 真的让你当王吗? Afanya kitu kiwezekana wawachie. Maana wanaweza kaongea na baba yake tu. Na akampa pesa mingi sana. Mambo haya kaisha. Tachana hayo ni ukupando pili. Zhao Yueze kaisha向大家讲解. Baada ya kufikiria sana Zhao Yueze aliwaza. Na akasema lazima kuweza kubadilishana katika mipango kama hii. Basi tuangalie nini ambacho kinahitajika kuweza kufanyika kwa wakati huu. Basi ngoma ziko hapo, lamani na mambo hapa na pale. Mipango inajaribu kuweza kupangwa kuhakikisha kwamba wanajua namna gani ya kuweza kumsaidia Mudai pamoja na mwamba anaitwa Gusong. Hii kwa sasa ni vita nzito sana. Inahitaji akili nyingi. Pasipo kutumika akili basi hakuna kufanikiwa katika hili. Wakati huu kupanda pili. Mpango sasa zinapigwa risasi namna hii. Ni kuwatishia tishia. Sasa Bwana Akagi anafanya vitisho hivyo. Ni kuogopesha. Aya. Kamata. Kama unakumbuka vizuri kuna ujumbe ulishatumwa upande wa pili kule. Sasa sijajua ujumbe ni wa nini. Episode 90 kumbuka hii. Behaba. Washoko kuyanihuaje. Ah, sema nadhani hii inaweza kuwa vizuri kwa matokeo ya Tonghai. Tukiweza kushirikiana katika hili. Nitaroma. Unajua? Wakati mwingine wewe unatumia tu nguvu. Lakini basi tunaweza tukafanya kitu fulani. Na hata hivyo kuna mtu ambaye anaonekana kila siku anakupenda wewe. Ijimeolinga. Lakini bado hujapata msukumo wa kuweza kufikiria hata siku moja. Kuhusu yeye. Anamzungumzia Bakao. Bakao anaonekana anampenda. Bwana Akagi alishasanuka huu mchongo kwamba Bakao anampenda sana bwana. Okay. Binti anamuita Mudai. Tashenshi. Jotomtumai panshu. Lakini baada hapo nadhani itakuwa ni bora sana. Unaweza ukafikiria? Tukaweza tukawa pamoja kuliko hata hivyo ambavyo ilivyo. Na maana ukafuata mtu ambaye anahitaji kuwa karibu na wewe. Bada pifu. Tada pambia salo da shishang. Chang yinghua yangu shue. Na nasema tukio lilopo ndani ya maisha yangu siwezi kulisahau kamwe. Na sidhani kama linaweza kubadilika, ndio maana nataka niweze kufanya hivyo. Bakao. Bwana Akagi. Tafadhali, tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya kuwafanya watu kuwashawishi wakaungana na sisi. Tunaweza kufanya jambo baya huko Tonghai. Hatutofaulu mipango yetu endapo tukiwaua hawa. Bakao. Bakao. Kale ni chene shi. Unampenda sana Mudai nafahamu. Pusha. Mheshimiwa, hapana. Ni. Nazungumzia kuhusu mission.
这么多年na zungumzia kuhusu biashara ya Tong Hai. Mbukwe bulea. Wala si zungumzia kuhusu upendo wangu mimi kwa huyo binti. Nsinge, ulaoje. Kondo hivo. Lada ya na kuelewa vibaya tofauti na mimi nave kuelewa. Lakini swala kupenda sana siyo. Bakao kweli ya nampenda barabara. Wajinulinga. Na nampenda sana. Ha, zambu chata isipanhorda. Chemgoja. Anajieleza mpaka inafikia wakati anakuwa ni mwoga sana haswa kwa upande wa binti. Binti aletwa hapa. Chamu dai, jintian ruwu. Asamu dai, e binti. Nadhani wewe kwa sasa upo kwa upande wetu. Na vipi kuhusu hisia za Bakao? Wacha ni hen qingzhu. 一直以来八曹军对 nadhani tunaweza tukakaa chini na tukazungumza vizuri haya mambo ya kaisha. Yesha Tonghai. Najua kwa sasa Tonghai hiko hatalini. Amesha. Zungo yu yu gu hua. Shishi wu te wei junjie. Jia ni gen wame hezo. Kwa kuwa Tonghai hiko hatalini na mana kila mtu ambana anakilizake timamu tayari sheza kuungana na sisi kwa ajili ya kuweza kufuata mambo ya baadaye. Sasa nikuulize. Dani. Unaamini kwamba utafanikiwa kuweza kuikamata Tong Hai katika mapambano yako hayo? Na mimi pia siwezi kukaa mbali na hiyo, bora nife maana siwezi kukaa mbali na Tong Hai. Unaongea upuuzi gani wewe? Hawezi kukaa kuitenga Tong Hai au kuisaliti. Basi afadhali afi. Afaje. Bakao. Tafadhali mshawishi Mudai. Sawa. Aendele kungana na sisi. Mudai. Kansa shuwa shami. Lakini jaribu kuelewa. Chimu jun dosebele wa maho. Unajua huyu mtu hana lengo baya. Chimu hao. Kwa upande wako. Kaa karibu na mimi ni kutunze. La. Jo. Hawabawa. Sawa. Nishoni, busho shoni. Asema tafadhali, kuwa tu. Nishoa. Nisikilize mimi. Wele Tong Hai. Lengo ni Tong Hai. Tong Hai kwa sasa. Jeho. Ebu pata chai kwa. Pia mejini yuma. Hata kwanza chai alafu tuweze kuzungumza vizuri kuhusu habari za Tong Hai. Najua wakati tunapaswa kuweza kulipiza kisasi. Kumbuka mambo ya zamani yaliweza kutokea kwa upande wa familia yako. Kuhusu habari ya Tong Hai. Mambo mengi sana alitokea Tong Hai kuhusu familia yako. Ukumbuki kuhusu Gong Qingfu na wengine. Unafikiri kwamba unaweza kuua watu wote hao? Na ukishaua watu wote hao utakuwa umepata faida gani? Yani wewe Bakao umekuwa kama mbwa ambao unafuata sentensi iliyonyooka tu. Ufikiri kwamba wewe ni bora kuliko. Meisuo. Asa hiyo ni kweli. Tong Hai. Ilikuwa kwa muda mwingi sana na wengi waliweza kufanyiwa mambo mabaya, lakini tushasahau na tushaachana mambo ya bali ya mila ya kizamani. Kwa sasa tuna mambo ya kisasa. Mimi ni Mudai. Ni Mudai tu. Sito badilika. Mudai. Ubani. Basi kumbuka uliwahi kulala na mimi. Walabazi tui ni zamea. Lazima ni kuulize kitu. Wanango zauda jine jibu. Jinsi ambavyo mawazo yako hadi sasa yapo. Nungzai Tong Hai janjile. Wewe utaki kuweza kuishi Tong Hai miaka yote? Nimejaja dao zuyo. Unafikiri Tong Hai itaweza kuwa sarama kwa wakati huu? Unafuona? Tatikuchi. Mipango liopo ya hawa wa Japani. Ili uweze kuishi kwa amani na kushauri tu. Kaa upande wangu. Lazima uweze kuwa na cheo kikubwa hapo mbeleni. Lazima utasimama katika nafasi ambayo ni stahili kwa upande wako wewe. Utakuwa mtukufu na tutalinda familia zetu za kizamani. Binti alisimama tena na kusema, asema wewe Bakao. Yani mawazo yako ni yako hapa yanawaza leo, lakini hayawazi kesho yako itakuwaje. Hivi Bakao,
Katika mawazo yako unafikiri kwamba utaweza kufanikiwa kuweza kukamata Tong Hai? Na ukisha kamata Tong Hai, na maana kwamba wewe ndio utakuja kuwa mmiliki wa Tong Hai? Hilo ndo wazo ambao nalifikiria kwamba litawezekana kitu kama hicho. Na unahisi labda wa Japani hawa baada wewe kuweza kukamata Tong Hai watakupa uongozi wote? Maanake utakuwa mmiliki ndani ya sehemu ya Tong Hai. Hilo sahau. Asema hawa ni binadamu wasioweza kujarika, binadamu wasioweza kufadhilika. Siku moja tu utakuja kukumbuka maneno yangu pindi ambako kila kitu kitakapoweza kubadilika, hata kama nitakuwa nishakufa tayari. Lakini siko tayari. Siko tayari kuungana na nyinyi. Alifinywa. Sema elewa. Mimi ni mbwa, mbwa tu. Tako. Ambaye nimesaliti Tong Hai. Sawa. Nitaishia kwa hivyo hivyo. Mimi Bakao ni mbwa. Baicho viko. Mimi ni mbwa. Aish. Nitaishia hivi katika ulimwengu kuwa mbwa. Mishunda. Lakini siku nitakapothubutu kushika umiliki Tong Hai dere. Tong Hai nzima itanifahamu. Mimi ni nani? Hizo ndo kauli ambazo zimeniondoa huko. Lazima nitaonyesha wote. Kwamba mimi ni nani. Kwa sasa lakini mimi ni mbwa. Na nitabaki kuwa mbwa. Endeleeni kunidharau hivyo. Hiyo ndo kitu ambayo Bakao pia ilimtoa katika upande wa mzee mzima na muita Gucci Mfu. Kama unakumbuka vizuri, akiitwa mbwa. Mbwa ni mtumwa ambaye hana pa kwenda. Mabazi. Asa Bakao. Ni chenda fumu. Asema sio mbwa tu. Kuna mbwa tofauti, asema wewe ni mkweli. Mwata. Unazungumza kweli. Mhaifala. Najua mudai. Unazungumza kweli. Ha. Dai wangu tiaoje. Wabaudengi. Baudengi shema? Anasema unataka kuniahidi nini? Zima donia ni baudengi haisha. Umeniahidi vitu vingi miaka mingi sana. Mwishoe. Havikutimia. Je, unavikumbuka? Baucho. Je, uliniambia tutalipiza kisasi cha babu. Ulifanikisha? Hatukufanikiwa. Lakini. Nijo dai. Ndiyo nilikuahidi na nilikubaliana na hilo. Wamna. Bado nipo katika hizo harakati. Sipendi zamchu. Na nina imani kwa sasa ndo wakati ambao nakwenda kuchukua Tong Hai. Wadam. Na tunakwenda kukamilisha. Hama. Nisikilize. Kirishina zai wa shingli. Anasema unafikiri ni rahisi namna hiyo? Ni bitakum. Kwa sasa mimi moyo wangu ulishabadilika tena. Sihitaji habari ya visasi. Nishasamehe kwa kila mtu. Kila mtu wa Tong Hai nishamsamehe. Mkinhama. Lakini wewe ndo sija kusamehe sasa. Maana umeenda tofauti na mimi. Wewe umenigeuka mimi. Maana yake mimi nimebaki Tong Hai, umekwenda katika upande wa majeshi ya Kijapani. Wewe ndo umenigeuka, sija kusamehe. Again in entertainment. Karibu katika episode inayofuata hii hapa, episode ya 91-90 inaishia hapa. Mashine ni ya nguvu sana baba. Inazidi kusonga mbele. Binti anasema mimi nimesamea watu wote wa Tong Hai waliosababisha vifo vya watu wa zamani huko. Labda babu yake aliweza kufa, inaonekana waliwekeana ahadi nyingi sana. Lakini mwisho siku hazijatimia. Sasa wanatakiwa kuweza kuzitimiza. Lakini sasa hivi binti anasema mimi nishasamea yale ya zamani. What? Anatengeneza mambo mapya. Kumbuka usemi wa mambo ya mila za zamani ziachike. Alikuja nao mzee mzima na muita zao yu nzee. Tuachane na mambo ya kizamani, mila, sheria za kizamani. Sasa tufanye mambo mapya. Ina maana kwamba hata binti anamuita Mudai ili kaa hii moyoni mwake.